Mungu ni mwema, ametufikisha leo tarehe 25 ambaye dunia nzima inazizima kwamba Yesu amezaliwa, ijapokuwa kwenye maandiko hatuoni udhibitisho huo, ila tumejua Yesu alizaliwa wakati fulani. Ukisoma historia ya kanisa, historia wanakwambia kwamba ile sensa ambayo Yesu alizaliwa Bethlehem kwenye hori ya ng'ombe ilikuwa ni mwezi wa 10 katika kalenda ya Kiyahudi. Mwaka ule ilikuwa ni mwezi wa 10. Sasa hii mwezi wa 12 tarehe 25 sio ilitokea wapi? Hiyo ni moja. Namba 2, pia katika ile kalenda ya Georges tarehe 1 mwezi wa kwanza ndio huwa wanaamini pia Yesu alizaliwa. Ndio maana tangu Yesu amezaliwa kulingana na ile kalenda ya Georges Gregory mpaka leo ni miaka 2025. Ndio wanasema AD, Anno Domini, after Christ. Yani baada ya Yesu kuzaliwa ndio mwaka mpya ukaanza kuhesabiwa katika Agano Jipya mpaka leo. Na kabla ya pale ilikuwa BC au KK, kabla ya Kristo. Unaanza kuhesabu kabla ya Kristo 0 1 minus kurudi nyuma kule. Sasa baada ya Yesu kuzaliwa inaitwa positive, inakuja mbele plus kuja huku mpaka leo ni miaka 2025. Sasa hii 25 alitoka wapi? Yaani inajaribu kuzungumza kwa faida ya wale wengine ambao hawafahamu haya mambo. Bwana asifiwe. Ngoja nizungumze kidogo hili, baadaye nitoe nafasi ya kushare. Saa zenyewe zimeisha. Haleluya. Uelewe tu kidogo. Unaweza kuitwa una imani nyingine. Mtu akikuita una imani nyingine, mwambie nidhibitishie kwenye maandiko, haoni. Hawezi kupata andiko lolote. Maana sisi ni waumini. Waumini nini? Wa kuamini Biblia. Hasa kama Biblia haijasema unaamini kitu gani? Si hakuna, si ndio? Huwezi kuniambia Yesu alizaliwa alafu hunionyeshe kwenye tarehe. Ila najua Yesu alizaliwa. Hasa kwa nini hii tarehe ni kama vile imefichwa? Ni utukufu wa Bwana kuficha jambo. Mungu ana maana yake. Katika Mithali 25, angalia kidogo hapo. Mithali 25 mstari wa 2a. Katika mistari ya Biblia ukiona mstari mmoja umesoma umefikwa full stop, unaitwa mstari kama huo wa 2a. B yake unaanzia bali. Sasa ni utukufu wa Mungu kuficha nini? 25:2a. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Ni utukufu wake, wakati mwingine ni fahari yake. Kwa nini Mungu aliamua kutuficha birthday ya muhimu kama hii ya mtu mkubwa duniani? Kama leo tunaita Nyerere Day, tunaita Kenyatta Day, tunaita sijui nani Day, Magufuli Day, amezaliwa, tunaitaga tarehe zile. Wakati mwingine pia na sisi na familia zetu tunaita leo ni happy birthday ya fulani, tunatengeneza keki nini. Kuna vitu kama vile vinakuwepo. Haleluya. Sasa kwa nini hii fichwe? Kwa nini Mungu afiche hii siku? Kwa nini afiche? Mungu ni Mungu, anaona na anajua nini kitatokea. Ndio maana jana niliwaambia kwamba
mwaka mzima siku 365 au 66, hakuna siku ambayo grafu ya dhambi inapanda kama siku ya Christmas. Nikisema grafu, sinaelewa wale wakina mama ambao mnaenda kliniki, mtoto kama ana afya njema, sinaona inafuata kwenye kijani, si ndio? Kama ana afya mbaya inaenda wapi? Chini. Hii ndio inaitwa grafu. Sasa grafu ya dhambi katika maisha ya mwanadamu wa kawaida kwenye Christmas huwa inapanda sana kuliko siku zingine zote. Mambo mabaya yanafanyika kipindi hicho, dhambi za kila namna, kiburi, majivuno, ulafi, ulevi wa kila namna. Sasa watu wa Mungu nako pia tunaenda tu hivyo kwa sababu Yesu amezaliwa. Nakumbuka mwaka fulani ilikuwa bado tunasali town school pale, nilikuwa na washirika 10 au 20 kitu hivi. Washirika walikuwa wachache. Sasa siku ya Christmas tulikuwa na ibada asubuhi na jioni. Sasa imeenda asubuhi, tukatoka. Tulipomaliza ile ibada ya kusherehekea Yesu amezaliwa, tukaja jioni, Wakristo wengine hawapo. Wameenda wapi? Unajua kama siku zile sasa tunafuatilia Wakristo kuja kutoka, wengine wamelewa ile mbaya. Yaani nilichukia. Yaani Wakristo nahangaika kuwatafuta hivi, alafu leo nakuta tena wamekunywa gongo kabisa, gongo ile pombe ya moshi. Yaani nilikasirika. Sasa ilikuwaje? Majirani waliniambia leo sikukuu tulewe, na wanaambiwa wanalewa. Sikukuu Yesu amezaliwa, wanalewa. Ndio maana Mungu huwa hataki kuitangaza siku ya mwanae kuzaliwa iwe ya aibu kubwa namna hii. Badala amezaliwa alafu watu ndio wanafanya dhambi sana. Maana yake nini? Ni utukufu wa Mungu kuficha nini? Hataki kuexpose hiyo siku. Ameficha makosa. Hata mfanyeje hamtaijua, hata mfanyeje, hata utafiti ufanye, hata research zifanyike wapi, watu hata kawajua hiyo siku. Sasa unaweza kuniambia kwa nini tarehe 25 imetangazwa hivi? Imetangazwa na Warumi. Kanisa lilikaa miaka 300 kabla halijaingia zama za giza. Waliteswa sana Wakristo tangu Yesu alipoondoka, na miaka yote ile hakukuwa na birthday ya Yesu, hakukuwa na Christmas. Miaka yote tangu Yesu mwenyewe amezaliwa, amekuja kuisha, nafanya huduma, hakukuwa na Christmas, hakukuwa na birthday ya Yesu. Yesu amekufa, ameondoka, wale wanafunzi wake hawakuwahi kufanya hicho kitu. Wanafunzi wale wamekufa, kina Petro, kina Yohana na kina Yakobo, wale waliofuata baadaye, hakuna kitu kama kile kilifanyika. Baadaye utawala wa Rumi ndio kachukua kanisa. Roman ndio wakaingiza vitu ambavyo havipo kabisa kwenye Biblia, havipo hata chembe. Kuomba wafu. Mnanielewa ninavyozungumza? Mtu ameshakufa, fulani niombe. Kulipa hela ili usamehewe dhambi, vitu kama hivyo. Yes, Biblia imeshasema kuna maelekezo namna ya kumuomba Mungu. Anasema tumuombe mama. Tofauti kabisa. Ukitaka kuomba msamaha dhambi, unamwambia mchungaji, nimefanya dhambi hii na hii na hii, naomba unisamehe. Yaani kama vile umemkosea mchungaji, hujamkosea nani? Hujamkosea Mungu. Tofauti kabisa. Vitu kama hivyo viliendelea. Sasa baadaye, mtu mmoja Martin Luther ndio akaja akapata ufunuo, akagundua hapa tulishaingizwa chaka siku nyingi. Biblia watu wasomi. Na kwa nini watu wanakwenda tu kwa mkumbo? Ni kwa sababu pia Biblia hatusomi. Tuko wavivu wa kusoma maandiko, ndio unajikuta tumeingia mkumbo. Christmas haya, sijui nini haya, sijui nini haya. Bila kufanya uchunguzi wenyewe tutashindwa. Luther kaingia kusoma Biblia, ndio akakuta vitu tofauti kabisa, akarejesha, akaitwa muasi, Protestant. Muasi. Ameharibu huyu. Lakini amepata ufunuo, akanarudi katika kweli, akaitwa muasi. Akaanza kutafutwa na kuwindwa awawe.
Martin Luther ambaye ndio mwanzilishi wa Lutheran alikuwa ni most wanted person. Alikuwa ni mtu anayetafutwa sana auawe kwa sababu aliharibu imani ile. Alirekebisha mambo mengi sana, lakini akaacha mengine yanaendelea. Ubatizo wa watoto wadogo ukawa unaendelea, kitu ambacho kilikuwa hakipo kwenye Agano Jipya, kwenye Matendo ya Mitume. Akaacha vitu vingine vinaendelea ambavyo vimekuwa brought forward mpaka huku leo, bado wanavifanya leo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anapoficha kitu ana kusudi lake. Tuangalie pale pia kwenye Kumbukumbu la Torati 34. Sasa mchungaji, sasa si tumeshazoea jamii, tatuelewaje? Jamii haina corridor, hata ya mbinguni hawana. Wasikusumbue. Wewe wakikualika wali kapige tu. Bwana asifiwe sana. Kumbukumbu tuanzie 32 mstari wa 48, kwa faida yako tu hiyo. Anyway, hata kama unataka kumfundisha mtu kitu, unaweza kumfundisha haya ambayo nakuelekeza. Bado tuko katika utukufu wa Mungu kuficha nini? Kuficha jambo. Kumbukumbu la Torati 32:48. Bwana akasema na Musa siku hiyo hiyo, akamwambia, kwea katika mlima huu wa Abarimu mpaka kilima cha Nebo kilicho katika nchi ya Moabu kuelekea Yeriko, ukaangalia nchi ya Kanaani ni wapayo wana wa Israeli kuimiliki. Ukafe katika kilima huko ukwe yako, ukusanywe uwe pamoja na jamaa zako, kama alivyokufa ndugu huyo Haruni katika mlima wa Hori, akakusanywa awe pamoja na watu wake, kwa sababu mlinikosa ninyi juu yangu katikati ya wana wa Israeli katika maji ya Meriba huko Kadesh katika bahari ya Sini, kwa kuwa hamkunitakasa katikati ya wana wa Israeli. Kwani utaiona hiyo nchi mbele yako, lakini hutakwenda huko kuingia hiyo nchi ni wapayo wana wa Israeli. Bwana akamwambia Musa, upande mpaka kwenye ule mlima ukafe huko. Twende 34 hapo mbele tu kidogo. Mstari wa 4. 34 kumbukumbu hiyo hiyo. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowapia Ibrahim na Isaka na Yakobo, nikisema nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la nani? Akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth Peori, lakini hapana mtu ajuae kaburi lake hata wapi? Hata leo. Kwa nini kaburi la Musa, mtu mashuhuri namna hii, halijulikani hata leo, wakati makaburi ya watu wakubwa yanalindwa? Yapo. Hata ukienda leo kwa Kenyatta utalikuta liko pale, Kenyatta International Conference Center pale. Ukienda Butiamu utalikuta kaburi la Nyerere, hata leo linalindwa. Ukienda kule kwa alipokufa Sokoine utakuta paka leo linalindwa. Hata pale alipopatia ajali leo pale wapi hapo Dumila pale wanaita Wame Sokoine, panalindwa. Ukienda kwa Magufuli linalindwa. Hakuna kaburi la mtu ambalo mkubwa ambalo halilindwi, linajulikana. Haleluya. Hata kaburi la Yesu alipozikwa linajulikana, ila baadaye alifufuka akaenda zake. Lakini kaburi la mtu wa muhimu yule kama Musa halikulindwa. Kwa sababu gani? Mungu aliona na alijua hawa watu watageuza hapa, itakuwa ni ibada, wataanza kuabudu hapa. Ni utukufu wa Mungu kuficha nini? Kuficha jambo. Hakuna mtu ambaye anajua hilo kaburi liko wapi. Na kuambia lingekuwa linajulikana, watu wangekuwa naenda kama kule kwa wenzetu wanavyoendaga kule mahali kila mwaka, si ndio? Kwa hiyo sasa unaona, Mungu anapoficha jambo analo lake jambo. Hataki hilo jambo lijulikane kwa faida ya watu wenyewe. Wangejua, wangejichanganya vibaya sana, watu wangeharibikiwa vibaya sana.
Na ndio maana hata hii tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu imefichwa. Pamoja na kufichwa, wakatengeneza ya kwao, wakasingizia ni ya Yesu. Ni uharibifu mkubwa unafanyika duniani. Wewe subiria tu. Mtu analundika pombe, anasema hizi ni za Christmas bwana. Uje watoto sasa hivi wako likizo wengi. Fika mwezi wa pili, wa tatu, wanaporudi mashuleni kule, wanapimwa ujauzito. Vingi vina ujauzito. Zilini? Christmas. Hivi mnanielewa ninavyozungumza? Watu wanajifunza kunywa pombe Christmas. Pombe chungu, lakini analazimika kunywa kwa sababu tu inaitwa ni starehe. Shetani yuko kazini. Sasa wapendwa, sisi Christmas tunaiona tu ni siku ya kawaida. Tunapata nafasi kwa sababu hatuendi makazini, tupo. Tunaona tupate nafasi ya kuja tu ibadani kama kawaida. Maana hata hivyo, kiukweli kabisa, tunatakiwa tukusanyike kila siku maadamu itapo nini? Kiukweli kabisa, kulingana na maandiko jinsi yalivyo. Mtu wa Mungu wa kweli inatakiwa kila siku akutanike kumwabudu Mungu. Ukisoma katika Waebrania sura ile ya 10 na ile mstari wa ni 10, panaposema kwamba tukusanyike kila siku maadamu itwapo nini? Tuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo ile siku kuwa inakaribia. 10:26 eti au ngapi? Au 12:26? Anyway, ni vitu ambavyo sikuviandaa, tuachane na hiyo. Lakini kama vile ambavyo Mungu alikuwa anakutana na Adam na Hawa kila siku saa ya jua kupunga jioni kwenye bustani ya Eden, system ya Mungu haijabadilika mpaka leo tunayo. Ila tu shughuli zetu ndio ambazo zinatufanya tusije kanisani, tusikutanike na Mungu kila wakati. Tumekuwa busy maofisini, kwenye biashara zetu, kwenye mashamba yetu, kwenye mifugo yetu, kwenye mambo mengi tu tumekuwa busy na mambo hayo. Lakini ukweli ni kwamba tunatakiwa tukusanyike kila siku maadamu itwapo leo. Sasa wenzetu wale watoto mama mdogo wameweza, si unaelewa hiyo? Wenyewe saa 11 wamo, saa 7 mchana wamo, ni akina nani? Si mnawafahamu? Saa 10 wamo, saa 1 jioni wamo, na saa 2 mara 5 kwa siku. Sisi mara 3 kwa wiki, Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Hata hivyo ni mbinde. Na Biblia imeshasema kwamba haki yenu isipozidi ya waandishi na Mafarisayo ya mwezi wapi? Kuna udanganyifu mwingi mno. Dunia ina wasi wake unaendelea kila siku, unauona wewe. Tunauona wasi wake kila siku, kila siku, na maadamu itopo leo unaona wasi. Lakini sisi kukutana na Mungu Jumatano jioni, wakati mwingine una shughuli nyingi huji. Ijumaa jioni saa 10, wakati mwingine una shughuli nyingi huji. Unakuja Jumapili nyingine mara moja tu, nakaa pale tena umekuja umechelewa na simama huko na huku bado simu yako iko wazi. Ikiita tu umekimbia. Saa ngapi? Kila siku tunatakiwa tukusanyike. Lakini wenzetu wametuzidi sana. Na Biblia inasema kwamba haki yetu isipozidi hao tuna hatari. Mungu atusaidie sana. Alafu pia mawazo yetu si sawa na mawazo ya Mungu. Ukisoma katika Isaya 55 mstari wa 8 utakutayo, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika na njia zangu ziko juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Sisi wanadamu tuna matatizo. Mwili umetukaba kweli kweli. Wakati mwingine kwenye sikukuu kama hizi tunataka kuuonyesha mwili kwamba niko vizuri. Nguo mpya. Niliwaambia jana kwamba niliwahi kugombana na fundi siku ya Christmas. Niliingia kwa fundi kwa mguu, kwa teke. Nilikuambia nguo ni ya Christmas, alafu wewe mpaka leo hii. Nikaingia kwa kungufu. Kisa nivae nipendeze siku ya nini? Ya Christmas. Mwili tu. Siku ya Christmas kuna ulafi mwingi unatengenezwa. Watu wanakula, utafikiria watakula kesho. Wakati mwingine, mnanielewa ninavyozungumza? Watu wanashindana kwa mavazi. Watu wengine wakivaa mavazi wanavaa kawaida tu, wala hawaoni shida. Lakini kuna mtu mwingine hawezi kwenda kwenye ibada asiposhona nguo nini? Nguo mpya. Sasa huo ni utoto, ni umwili kabisa huo, ni tabia za mwili ndivyo zinavyokuaga. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo wapendwa, tunajua Yesu alizaliwa na Yesu pia yuko ndani ya maisha yetu. La msingi tu ni kwamba baada ya kuzaliwa alisema nini? Hayo ndio kusikiliza na kuishi katika hayo na kutembea katika hayo. Narudia tena, ni utukufu wa Mungu kuficha nini? Kuficha jambo. Haleluya. Kuna dondoo hapa zimeguswa kidogo za watoto. Nilikuwa tunaongea na pastor hapa ofisini. Ngojeni niwaambie kitu. Inawezekana msikijue. Hawa watoto hawa sasa hivi hatuna uwezo wa kuwalea, kwa taarifa yako. Yaani kama ni kumuomba Mungu, tumuombe Mungu. Hatuna uwezo wa kuwalea kabisa. Hatujui namna ya kuwalea. Hatuna mila, hatuna desturi za kuwalea sasa hivi. Wana mila na desturi za dunia nzima kupitia kwenye mitandao, si ndio? Mtoto leo anashika simu yako, umeifunga na password, lakini bado anajua password, anakufungulia. Anaweka hivi. Anaona ule mstari wa zigzag unayochoraga pattern ile. Anaona mstari inafunguka, anaendelea. Na umesema nimemchanganya hapa. Nimemchanganya wapi? Anaendelea tu. Anafanya mambo yake pale, alafu wewe huwezi kuingia. Anaweka password huko kwake anakoingia. Wewe unayo hapo unatembea nayo wala hujui. Ameweka madudu yake mle ndani. Huwezi jua chochote. Cheza na hiki kizazi rafiki yangu, hiki kizazi ni hatari sana. Ni kama vile wamewekewa chipu nyingine ambayo sisi hatukuaga nayo. Sasa hivi watoto wachezei madongo. Wanacheza na mikebe, sijui wanajipikilisha hivi jo karibu hakuna hicho kitu. Wanacheza na kompyuta, wanacheza na TV yako, wanacheza na simu. Wanafahamu game hivi. Wanafahamu mambo yote. Na yote hayo adui anawawezesha, anawainfluence ili waharibikiwe zaidi. Na ndio kizazi hiki kitakacho kuwepo wakati wa mpinga Kristo. Kanisa limeshaondoka, wanabaki wao hapa. Na hawa ndio watakao kataa kupigwa chapa 166. Ni wewe na mimi leo hii hapa. Hata kama tukibaki tutakataa tu, kwa sababu tunajua tukipigwa hiyo hatuendi wapi, ikitokea kwamba tumebaki. Ila na kuombea usibaki. Bwana asifiwe sana. Lakini wao ndio system. Hela haipo mfukoni, hela ipo kwenye nini? Kwenye simu. Hela
iko benki, hana haja ya kwenda kuchukua benki, anaita inakuja kwenye simu, alafu ananunua kitu kwenye simu, hana hela keshi hivi, hana. Ndio ulimwengu nao kuja sasa hivi. Anauza kitu, anapata hela zinakuja, namba tu zinaingia kwenye nini, kwenye simu. Ndio mtindo wa maisha, kila kitu kwenye digital. Sanamu inaongea. Sasa hao watoto ndio, hii ni generation yao sasa. Ufunuo sura ile ya 13 ndio kizazi chao. Kama unaweza kusoma Ufunuo yote sura ya 13 haya, lakini tuanzie hapo. Si tuanzie mstari wa ngapi? Mstari wa 4. Ufunuo 13:4. Wakamsujudia yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama, wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Miezi 42 maana yake nini? Mwaka una miezi mingapi? Mwaka wa pili na kwa miezi mingapi? Watatu na kwa mingapi? 42 pale ni miezi mingapi? Kwa hiyo miaka 3 na nusu dhiki ya kwanza, miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Huyu mnyama huyu akapewa kufanya vita na watakatifu na akawashinda watakatifu. Sasa kama wewe ni mtakatifu umekaa vibaya, haya. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri kuhakikisha kama jina lako pia limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sio useme tu mimi nimeokoka naendaga Sayuni kusali. Hakikisha, je, jina langu lipo kwenye kitabu cha uzima? Baba, hebu niambie Mungu, niambie, na tabia yangu hii kweli ya dharau na kiburi, hivi kweli Mungu ni jina langu lipo kweli? Hebu nisaidie kujua. Mungu Baba, kama halipo hakikisha limeandikwa. Anaendelea. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudia kila ambaye jina lake lilikuandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya nani? Ya watakatifu. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe 2 mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Huyu ni mnyama mwingine, ana pembe 2 kama mwana kondoo. Muda hautoshi. Anyway, tuendelee tukisoma. Naye akafanya ishara kubwa, kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye akawakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Akawaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama ifanye nini? Inene, na kuwafanya hao wote wasio sujudu sanamu ya mnyama wauawe.
sanamu ikapewa uwezo wa kunena. Wakati tumeokoka, nilikuwa ninafikiria sanamu itakuwa ni simenti, alafu muujiza utatokea, simenti ile itanena, au sanamu labda itakuwa ni mbao imechongwa itanena. Kumbe Bwana, wala sio hayo, ni kompyuta ndio ambayo ina monitor kila kitu sahihi. Sasa hivi ukiuliza kompyuta juu ya mtu fulani, unapewa mambo yake yote. AI, artificial intelligence au akili mnemba, kila kitu kinaelezwa pale. Utajificha wapi? Na sasa hivi kule Sweden na Norway, kule Scandinavian countries, sasa hivi mtoto anapozaliwa anawekewa chip ndani ya mwili wake, anawekewa chip. Kwa hiyo hakuna haja ya cheti cha kuzaliwa, wenyewe wanatafuta tu, alizaliwa tarehe fulani hivi na hivi, blood group yake ni hii na hii. Kwa hiyo anakuwa nayo tu, anaenda. Yaani kuna vitu vimeshajichanganya vibaya sana, na sisi tupo, sisi bado tunashangaa hapa. Ni watu wa zamani kama kina mzee Gomagobe hapa na mimi na wengine hapa, ndio watu wa zamani, tunashangaa. Lakini umri waliosimama hapa ndio itakuwa fashion yao. Asipokuwa na hiyo ni mshamba, haijawahi tokea. Anaishi ulimwengu usijui ni wa wapi. Maana sisi bado tunaishi kwenye old stone age, zama za mawe, lakini hawa wanaishi katika digital world, computer science. Kuna vitu vingi vinafanyika. Haleluya, kuna vitu vingi vinafanyika. Sasa watoto sasa hivi wanalelewa na kompyuta, wanalelewa na internet, kila kitu. Ndoa sasa hivi zinalelewa na internet, mafundisho, mashauri mazuri wanayo kufanya ndoa iwepo au isiwepo, naenda kwenye mtandao. Walimu ni wengi wako hapo wanafundisha makorokoro. Vyama ni vingi vya single mothers. Yaani kuna mambo mengi yanaendelea kwenye ulimwengu ule wa kawaida. Shetani amekamata kila kona, si kwa watoto, si kwenye ndoa, si kwenye biashara, si kwenye nini. Yaani ni shida kubwa. La msingi tu jamani, mshikeni Mungu. Jana nilizungumza hivi, kama uko kanisani, waaminini watumishi wa Mungu, ndipo mtakapofanya nini? Mtakapofanikiwa. Waaminini watumishi wa Mungu. Kama huwezi kuamini, siwezi kukulazimisha uniamini, lakini kwa sehemu waaminini watakufikisha kule unakotakiwa. Tulisoma katika Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20 pia. Waaminini watumishi. Sasa hivi dunia ni tatizo. Watoto wanazoeshwa kuangalia makatuni yametengenezwa rasmi kuwazoesha uchawi. Kuwazoesha uchawi. Punda, ng'ombe, bata anapita kwenye ukuta, anatokea kule, piu piu, anaingia. Si unafahamu makompyuta? Yaani wanazoea kuongea na wanyama, na nguvu za giza, mapepo yanakuaga kama wanyama, majini yana shepu mbaya. Kwa hiyo wanazoea kukaa na viumbe, wako kwenye movement tu ya kufanya kila kitu wanachokijua wao. Mtoto hawagopi. Nikupe ushuhuda moja. Kanisa moja liko Tanzania hapa, wakati wa Sunday school, wakati Sunday school Sunday school ya watu wazima iko hapa, kuna Sunday school pia inakuwa nje ya watoto wadogo. Wacha darasa kubwa la washirika wapi, Sunday school ya watoto wadogo. Wenyewe ile Sunday school hawaingii kabisa watoto kanisani. Ibada yao inafanyika kule, mpaka mwisho wa ibada wazazi wanaondoka nao baadaye. Mwalimu kumbe alikuwa mchawi. Ibada zinapoendelea kule, naye anachukua wale watoto, wanaenda kule wanakojua wao. Wanaporudi wana vitu vingine, ila wanarudi nyumbani.
mwalimu alituchukua tukaenda hivi na hivi na hivi. Wakazoea. Jamani, tuongeze maombi. Bwana asifiwe sana. Tuwafundishe watoto wetu wakae vizuri na Mungu. Tuwafundishe watoto wetu watuamini kwa maisha yetu. Vinginevyo tutawapoteza, tunawaona hivi hivi. Unamnyamazisha mtoto kwa katuni, ni hatari kubwa. Haleluya. Kwa hiyo nadhani nisiwe na mambo mengi wapendwa, ila tu leo ni siku ambayo na sisi pia tunapata nafasi ya kuzungumza, wala huwezi kujutia. Tunapata nafasi ya kusikiliza maneno kama haya pia kidogo. Naamini usingeweza kuyasikia kirahisi pia. Kuna mwingine hapa anashukuru, asante Mungu kwa sababu nimesikia haya. Kuna mwingine anasema haya tumeyazoea. Kuna mwingine naye ana jambo lake moyoni. Lakini nataka nikwambie, hata kwa kuwepo kwetu hapa leo, dunia inasherehekea Yesu amezaliwa, lakini wewe umesikia maneno ya kukusaidia katika safari yako. Si ni sawa? Mungu awabariki sana. Na labda tu leo ni Alhamisi. Kesho Jumatano, kesho Ijumaa. Jumatano jana walitangaza kwamba tutakuwa na kikao. Si ndio? Eti mzee, ni wazee wa kanisa peke yake. Kesho wazee wa kanisa tutakutanika. Itakuwa saa ngapi? Saa 4 asubuhi. Tutakutanika saa 4 asubuhi, lakini jioni ibada ipo kama kawaida. Lakini Jumamosi pia tutakuwa na kikao cha viongozi wote wa kanisa. Kuanzia viongozi wa idara, wa mama, vijana na kadhalika, kule mashemasi, wazee na watumishi wa Mungu, wachungaji. Kwa hiyo tutakuwa na kikao hapa kuanzia asubuhi saa 4 na kuendelea, kupata ripoti za mwaka mzima na mambo mengine kushirikishana tufanye nini mwaka ujao. Kabla niondoke, ninaomba Jumapili uwepo. Jumapili itakuwa tarehe ngapi? Itakuwa Jumapili ya mwisho wa mwaka 2025. Kwa sababu tarehe 1 itakuwa Jumatano, Alhamisi tena. Kwa Jumapili ya tarehe 28 kuna mambo ambayo napenda kuwashirikisha kanisa. Kuwashirikisha mambo muhimu sana kwa kanisa na kwa wewe binafsi kama mtu moja. Wewe binafsi kama mtu moja. Ili angalau upige hatua ya rohoni. Si kila mtu anatamani mwaka mpya ukifika afanikiwe. Hata upate ABC au AEIOU ya kuanzia ya mafanikio yako 2026. Hakuna mtu ambaye anajitakia mabaya. Ijapokuwa mabaya yanaweza kuja, lakini baya likija liwe ni sehemu tu ya kukufikisha kwenye uzuri ule ambao unautamani. Mnanielewa ninavyozungumza? Hatukatai mabaya yanaweza kuja, lakini mabaya yale yawe ni ngazi ya kupandia ufike pale kwenye uzuri ule ambao unautamani. Ni kama vile Yesu mwaka ule amekufa, amesulubishwa. Ilikuwa ni jambo baya sana la aibu, kifo cha aibu kwa kuteswa, lakini mateso yale yalikuwa ni ngazi ya kumfikisha mahali ambapo anapewa jina kuu lipitalo majina mangapi. Ubaya ule usingempata Yesu, asingekuwa na jina hilo kubwa kuliko majina yote. Kwa hiyo wakati mwingine mabaya yanapokuja usiogope, mradi tu kama umekaa vizuri. Hizo ndizo ngazi za kukufikisha kule unakotamani. Ijapokuwa akili zetu wakati mwingine tunatamani tufike tu vizuri bila shida, lakini wakati mwingine Mungu anaruhusu yale mambo yafike ili ufike pale unapotakiwa. Kama Yusufu, mabaya yalimpata kweli, yalimpata mabaya magumu sana,
kuchukiwa na ndugu zake, wakauzwa, kusingiziwa anataka kumbaka mke wa Potifa, akawekwa gerezani. Mabaya yanazidi. Kumbe hizo ndio ngazi za kumpeleka kuja kuwa waziri mkuu. Unaona? Kwa hiyo ili usipaniki pia, mabaya yanapotokea usipaniki, ujue hizo ni stepping stones kufikia pale ambapo unatakiwa. Amen. Tusimame tumshukuru Mungu. Baba, utukuzwe na kuinuliwa milele. Hakika wewe ni Mungu wetu, na zaidi yako mkamilifu hatujui Mungu mwingine. Wewe peke yako ndiye ambaye mwaminifu umetufikisha hata hapa. Bado unatupa uhai, unatupa pumzi, unatupa uwezo wa kupumua. Tuko hapa mwaminifu kwa ajili ya utukufu wako, maana bado tuna kiu na bado tuna shauku na bado tunatamani kukutumikia wewe kwa hofu na kutetemeka. Tusaidie mfalme wa rehema, tupe kukujua zaidi, maana ulisema kwamba uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyomtuma. Kumbe kukujua wewe na kumjua Yesu Kristo, kumbe ndio uzima wa milele. Mungu tusaidie. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika hapa. Asante kwa ajili ya kila mwanamume na mwanamke, kila kijana wa kike na wa kiume. Asante kwa ajili ya kila mtoto wa kiume na wa kike aliyoko mahali hapa leo. Mungu, ufahamu wake ukapate kukumbuka kwamba wewe upo. Hofu yako ikapate kuwa ndani ya moyo wa kila moja. Ndani ya moyo wa kila moja Bwana, mtu aweze kuwa na shauku ya kukukaribia wewe. Baba, nasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu wewe ni baba yetu. Ninaamini unatuongoza utufikishe katika makusudi yako. Faida yako ni kutuona sisi tunaingia katika ufalme wako. Ndio furaha yako kuona wote waliokolewa wanafika kwako. Baba, nasema asante. Asante katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.